Wiki hii kulikuwa kuna seminar inaendelea, kozi ambayo alikuwa anaifanya Zulfika, FIBA commissioner na pia FIBA instructor. Ilikuwa inafanyika pale ndani ya viwanja vya JMK Park, wakiwa wanatoa kozi tatu. Kozi ya kwanza ilikuwa ni commissioner course, kulikuwa kuna referee instructor course, lakini pia kulikuwa kuna referee refresher course. Hii ni kwamba kwenye commissioner course na referee instructor course ni kozi ambazo zinafanyika ndani ya nchi kwa lengo la kupata commissioners na referee instructors ambao watakuwa ndani ya nchi, watakuwa wanamsaidia yeye Zulfika kama commissioner wa FIBA. Then from there watapata test, watapata, kutakuwa kuna exams, watapewa vyeti, watakuwa ni national commissioners na national referee instructor. Sengine muziki huwa inaendelea, ule DJ anapiga muziki, make sure unamwambia anafunga muziki, uwe kazi yako. Sengine utasikia kuna nini wanakuja tuseme washabiki wanakuja rasha na redio mwingine anaingia na filimbi ndani, na waja wetu kama huu ni mdogo, pia waja mkubwa still unaweza kupata, lakini waja mdogo akipiga na ukasikia marefa amepiga. So make sure una vuvuzela, uwacha kwenye hivi uwacha mdogo ndogo haziruhusiwi. Umeona, watu wanaingia na ngoma, ngoma is okay, inaingia wanashabikia, lakini make sure wajua uwanja wetu huu kama wa National Stadium, no problem. Labda tumekaa wacha, I don't know Dodoma ulivyo, labda tumekaa nyuma yako huko, wakaja akakaa mashabiki akaanza kupiga, haihusiwi hata washabiki wengine wanakuja kukaa kama uwanja ni open, kama Mwanza ambao ni open, wakaja wakakaa huko nyuma, haihusiwi. Wakae huko side, wakae huko side, huko side karibu na magoli, watu wasisimame. Majukumu yako kuangalia hicho yako, unamweleza refu kwamba azidini atoke, sawa. You make sure kwamba uwanja uko clear, uko clear. Kama ni indoor stadium, tuseme ni gym yenye, una make sure lighting zinafanya kazi sawa sawa, scoreboard zinafanya kazi sawa sawa, 24 seconds very important, zinafanya kazi sawa sawa. Sasa majukumu ya kamisha makubwa nilivyosema ni mezani. Make sure 24 seconds inafanya kazi vizuri, time inafanya kazi vizuri, scorer anaandika score yake vizuri, umeona, asikosee au nini, umeona. Sawa, ni jukumu la mezani aliyoko scorer, anamwita refa, anamweleza, na pale pale immediate referee inabidi amweleze coach au coaches. Ukiendelea kufanya technical foul ni kwa sababu umeshaelezwa na mezani. Wewe ukiingia uwanjani na kueleza utaratibu sasa. Wewe ukiingia uwanjani tayari una mwalimu na mwenzio, tayari macho yatakuwepo na kule. Akisogea tu kitakachofuata ni technical foul. Hakuna tena kimoja kwa sababu tayari umeshafoul. Hivi vitu ndio tumeshazoea sana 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 kwenye mambo yetu, sana sana sio hapa pote. Tumeshazoea kusumbua meza. Na hasa bahati mbaya sio kabisa hayupo pale. Hata kabisa hayupo anazungukwa. Unaona? Kikitokea kama hicho kabisa at the very opportunity mpira umesimama, hold referee mweleze. So hao wapenye onyo kwa pesa. Kama ni coach limiti yako ni wapi wakunya? Nani anayetakiwa kuja kuuliza score? Kama hakuna ubao. Na wakati gani unatakiwa kuuliza score? Sio kila dakika. Na matano yangu ana foul ngapi? Namba tano ya kule anapoanga namba, this is not the procedure. Ndio maana tunakutiaga sana na hicho, hata kwa wakati fulani ndio hivyo. Wakati ya sehemu ya mwisho kwa kijiji na makoach. Unaona? Coaches nao wanya katika seminar ambayo tunaendesha kwa wao nao kabla ya mashindano nimesema. Lakini tendewa hili. Waitwe, tuwaeleze kwamba nyie limiti yenu ni wapi? Kwa nini mnaharibu mchezo kwa sababu kutokana na haya matatizo ambayo mnaingia? Utamwona team manager au amesindikiza team tu, anatoka kule anauliza namba tano za foul ngapi. Game inaendelea na huyo anaacha kuongelea, anaanza kuongelea kuna anaanza
wrong procedure. Kwamba yule kwanza atakiwa kuuliza, anayetakiwa kuuliza ni assistant coach au coach, na wakati gani, wakati gani. Mwote, na nani anayehusika kuja kuuliza. Kwa maana sasa game inaweza kuendelea bila hata kamisa kuavoid kama kuna tatizo litatokea ndani.